Leo hii nimerudi tena. Walikuwa wametufukuza bungeni na mama Millicent, Millicent gesa gesa. Wakasema tuwe suspended for 2 weeks. 2 weeks imeisha leo. Tunarudi bungeni na tutakuwa hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa na hawa. Kamukunji oye! Asante sana. Naenda kule Suba. Suba wanasema kwa sana warembo. Mheshimiwa Millie, Millie, Millie. Kamukunji oye! Vijana oye! Vijana! Wababa oye! Wamama! Wazee! Wazee! Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Juu vile mmesikia Rosa Buyu alisema tulikuwa suspended. Na leo tumemaliza leo. Na watatuona kule bungeni. Wanafikiri tunaogopa. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Tuchape tusichape. Watatuona, wasidhani tunaogopa. Asante sana. Asante sana. Wenye magari tafadhali, waheshimiwa simamisha magari hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Shukisha mheshimiwa hapo. Tafadhali. Asante, asante. Haya, tunaenda Mheshimiwa Tandi kutoka Lego Songa. Oh, Mheshimiwa Tim. Wacha kuje. Mheshimiwa Tim akuje. Fungua. Wacha Mheshimiwa Tim akuje. Wacha kuje. Wacha kuje. Mheshimiwa Tim. Wacha kuje polepole. Haya, Nairobi. Mimi niko na jambo moja. Mwili tuchagua tuende bunge tuwatetee. Lakini iko wajumbe wengi wamekataa kutetea wananchi. Nataka kuambia